yake ni Bob kichangumu. Mtu anipenda stanifuta hii blackboard. Na mtu manyariba funiko yangu ati najua nafunika na kofi ya babangu. Na nikimshika kitamramba. Desa iko na prefect wa Five East. Nilienda wakanichapa. Ati waka kuchapa? Waka chapa mtu wa darasa yetu. Kai! Wacha nakuja saa hii. Yubi mumu. Hii darasa tumezoeana sana na nyinyi. Yabu mtu wako na darasa ya darasa yetu arete. Airete akia meshika na mdomo. Na hii fuko niko na mawe 26. Na kama mtareta, nitaanzia kuwachapa mmoja mmoja. Mimi naamini hakuna mtu anaweza nipiga kwa mchongo ano. Kama unataka hiyo darasa ukuje, face the master. 3, 2, 1, fight! Yubi mumu. Kwenye iko joto hadi nzi zinakujana vesta. Kuna masikio kubwa hadi unasikianga shetani akipasua kuni. Wewe mrefu hadi ngozi yako inakuwa imeishia kwa magoti. Uko na macho red hadi ukiangalia nyama inaiva. Sako anapenda makeup hadi akiria anaacha erosion. Meno zako zimeachana space kubwa hadi unaweza dhani ulimi yako iko kwa jela. Wewe mkonde hadi ukienda choo unatumia uzi badala ya tissue. Nyumba yenu ni ndogo hadi nyiwa mnapumuanga na shift. Babako ni mrafi hadi alirudia form 4 mara 5 juu ya gheri. Kwenye mko wengi hadi mkilala kwa kitanda moja huwa mnajipanga kama miti ya kiberiti. Wewe ni mzee hadi max zako za kia hizi niandika kwa mawe. TV yenu ni mzee mpaka huwa mnaizima na maji. Wewe ni mgalenjin original hadi jogo yenu inalia. Wewe ni mzee hadi ID namba yako inakuanga imeandikwa na Roman number. Wewe ni mchoyo hadi unakula story peke yako. Wewe ni mfupi hadi wewe unakata cabbage na ngazi. Wewe ni mweusi hadi unaona giza ikiwa mwangaza kwako. Yaka kijana kanajua mchongo wa no. Wewe ni mjinga hadi unapiga hodi kwa hoteli. Wewe ni mwovu hadi shetani anakuwa amekuandika X kwa kifua. Mimi shika dasta yenu. Lakini hapa hujaniambia vizuri. Nilikwambia umeitikia kushindwa. Mimi ni master. Mama linda, linda nguo zako. Kesho kutwa kuna harusi kubwa ya Wamboi na bwana yake. Bwana yake ni Bob kichangumu.